Changamoto ndani ya ndoa au kwenye mahusiano zitatokea, misunderstandings zitatokea. Na huwezi ukazikwepa as long as uko hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema basi palikuwa na vita mbinguni. Mbinguni kuna nani? Kuna Mungu, kuna malaika, njia za dhahabu, wazee 24. Kuna nini kingine? Utakatifu. Kule mbinguni hamna vibaka, hamna watu wanakabana, hamna watu wanabaka, hamna watu wanalawiti. Hakuna dhambi, lakini kulikuwa na vita. Kule mbinguni hata wachawi hawapo, lakini kulikuwa na nini? Sasa itakuwa hapo kwako Manzese, na umezunguka na wachawi kila mahali. Kama mbinguni kulikuwa na vita, ni hapo nyumbani kwako. Mbinguni kule ambako kuna utakatifu, hamna wachawi, hamna kuchukiana. Kule ni kuimba tu nyimbo za kuabudu, barabara ni za dhahabu, wazee 24 wanavaa mavazi meupe, na kulikuwa na vita. Ni hapo kwako huyo mwenzio anakunywa na pombe analala na baa. Sasa kama mbinguni kulikuwa na vita, uwe na uhakika hata nyumbani kwako vita itakuwepo. That's a fact you have to accept. Sasa dawa sio kukataa kwamba hakutakuwa na vita. Dawa ni kujifunza namna ya kukabiliana na hiyo vita ikitokea. Dawa ni kuandaa silaha kabla vita haijatokea. Silaha huwa zitengenezwa wakati wa vita. Silaha huwa zinatengenezwa wakati wa amani. Wakati kila kitu kiko shwari ndio wakati wa kukusanya material na kutafuta maarifa. Hivi ikitokea huyu jamaa kalala nje nitafanyaje? Hivi ikitokea nikagundua na mtoto nje, what am I going to do? Hivi ikitokea nikakuta message nitafanyaje? Hizo mbinu zote unatakiwa ujifunze wakati mnaitana baby, honey, sweetie. Jamani wewe ni mzuri, wewe ni mweupe. Yaani nikikuangalia na kufurahia. Are you attractive? Yaani huo wakati ndio wakati wa kutafuta mbinu na kutengeneza silaha. Kwa sababu vita itatokea, itatokea. Mbinguni kulitokea vita, Mungu alikuwa amefanya dhambi gani? Mungu alikuwa amefanya kosa gani la shetani kumfanyia vita mbinguni? Alikuwa amefanya kosa gani? Niambie. Sasa kama Mkristo mwenye hekima, lazima ujiandae kwa sababu anything can happen. Lazima siku nyingine ukae crispy ni ujiulize, hivi huyu mwanamke siku tu akiamka asubuhi akaniambia sikutaki tena, nitafanyaje? Nilikuwa naangalia Instagram jana, nikaona dada mmoja anatoa ushuhuda wake, anasema siku moja tu ilikuwa ni Christmas, kile kipindi cha Christmas New Year wanavuka kwenda mwaka mwingine. Alafu akawa anaongea na mume wake tu, anamwambia bwana, tunavuka, tunaanza mwaka mpya. Kama kuna kitu chochote nimewahi kukosea, naomba unisamee. Tunapoingia mwaka mpya tuanze upya. Yule jamaa akamwambia, listen my dear, upya tunaoanza is I don't want to be married to you anymore. Na hakukuwa na chochote, hawakuwa wanapigana, hawakuwa wanagombana, hakukuwa na chochote ambacho kingeweza kukufanya labda uhisi kwamba kuna kitu kinaendelea. Mwanaume akamwambia, no, we are going to the new year, but I don't want to be your husband anymore. Just like that. Hatujakoseana, hatujagombana. Dada kuja kuchunguza, kumbe jamaa amekuwa na move out na amekuwa na affair na best friend wake, best friend wa mke wake for years. Na alikuwa ni maid of honor kwenye harusi yao. Yaani ni best friend wa mke mpaka siku ya harusi, wale wadada wanaoshona na sare wanafuata hapo nyuma ndio yeye. And since then they have been having an affair with the husband for years and the wife didn't know. Unaweza ukajiuliza, kwani udada alimkosea nini? Sikiliza, sio lazima ukose. Mtu akitaka kufanya ubaya wake, sio lazima wewe umekosea. Mtu anafanya ubaya kwa sababu yeye ni mbaya. Sio kila mtu anayeumizwa ni kwa sababu kuna mahali alifanya kosa linalostahili yeye kuumizwa. Hapana. Alikuwa anatoa hiyo testimony, anasema nakuja kugundua kwamba mwanaume ananiambia I don't want to be married to you anymore. He was moving out with my best friend for years. Na anasema nimeachana naye and they are living together. They even got married. And the man is not even regretting. Wala hajuti. Maisha yanaendelea. Sasa ni wanadamu ambao tunaishi nao, ambao Biblia inasema moyo, ni Waswahili wanasema, sio Biblia. Moyo wa mtu ni kichaka. Kichaka, kichaka. Ambacho hata Biblia imesema moyo wa mtu ni muongo, ni mdanganyifu. Huo moyo unaweza ukawa unakudanganya, hata yeye mtu mwenye moyo mwenyewe hajui kama moyo wake unadanganya. Bwana asifiwe sana. Achana na hii biashara inaitwa moyo. Haleluya. Sasa kama mbinguni kulikuwa na vita, watu wa Mungu, ni hapo nyumbani kwako, ni hapo Manzese. Ukigeuka hivi kuna mganga wa kienyeji pale, ukigeuka hivi kuna kamama kanaloga pale, ukigeuka hivi mjomba wako mwenyewe apendi hiyo ndoa yenu. Hizo vita utakuepea wapi? Zitakuepo. Sasa kujifunza nini cha kufanya ni muhimu, kwa sababu utakapokutana nazo utakuwa umejua cha kufanya.